Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika ndizi ya kuiva pamoja na mayai. Hili pishi ni tamu sana, usiache kuangalia mpaka mwisho na pia kama bado hauja subscribe tafadhali naomba ufanye hivyo. Subscribe hapo chini na pia usisahau kubonyeza kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pale tu tunapokuwa tunaposti video katika YouTube channel hii. Na pishi letu tunaenda kuanza na vitu viwili kama jinsi unavyoona, kuna ndizi pamoja na mayai mawili ya kisasa. Na baada hapo nitaenda kumenya mayai. Na pia ningependa kujua unapikaje ndizi za kuiva nyumbani pamoja na mayai. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza pishi jingine jipya tofauti na hili la leo. Na baada kama jinsi unavyoona nitaenda kukatia kwenye bakuli. Baada hapo nitaenda kuchoma choma. Kuchoma choma kunasaidia ndizi kulainika haraka tofauti na ambavyo ukianza kutwanga twanga pamoja bado inakuwa bado haijalainika. Kwa ukichoma choma inakuwa rahisi sana kulainika. Kama jinsi unavyoona. Hakikisha unakoroga mkorogo wako vizuri kama jinsi unavyoona uwe lojo, yani uwe rojo kabisa. Na baada hapo nitaenda kuweka mayai mawili ya kisasa, unaweza kutumia ya kienyeji ama ya kisasa, yote ni sawa. Na baada hapo hakikisha umechanganya vizuri. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani? Popote pale duniani, mnaombeni uniandikie hapo chini ili tuweze kukutaja jina katika video zingine zinazokuja kwa kusambaza upendo. Baada hapo nitaenda kuweka mafuta kwenye frying pan kama jinsi unavyoona, nitaenda kuhakikisha mafuta yameshika pande zote na tutaenda kuweka mchanganyiko ambao tayari tuko tumeshauandaa wa mayai pamoja na ndizi. Kama jinsi unavyoona, na nitaenda kuhakikisha kwamba mchanganyiko huu umeshika mahali kote kwenye frying pan. Na baada hapo utapika kwa muda, nitaenda kuchungulia imeshabadilika rangi na nitageuza. Hakikisha unapika kwa moto kidogo sana. Na baada hapo tayari pishi letu limeshakuwa tayari. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu sana. Na pia usisahau kucomment, kulike, kushare na watu wengine. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazokuja. Na pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Asante sana kwa wewe unayetazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.